Kiazi yako nimemkujia kwa wapi? Hako wapi ya Kiazi wewe? Wewe hako wapi Kiazi? Wewe huko na kuanga tatu. Kiazi yako nimemkujia kwa wapi? Hako wapi ya Kiazi wewe? Wewe hako wapi Kiazi? Wewe unundo uko na Kiarere. Hako wapi Kiazi wewe? Wapi Kiazi? Hako wapi Buga? Hako wapi Buga wewe? Hako wapi Buga? Kiazi yako nimemkujia kwa wapi? Hako wapi Kiazi wewe? Wewe hako wapi Kiazi? Wewe unundo uko na Kiarere. Hako wapi Kiazi wewe? Wapi Kiazi? Hako wapi Buga? Hako wapi Buga wewe? Hako wapi Buga?